Chavu, toa basi. Laki mbili. Laki mbili? Sinikombe kama nitafutia laki na hamsini jamani. Sina fresh yeti basi laki na nusu. Haa? Kwa utaka laptopu hapa. Wipi, shwari. Wewe vipi? Haa? Kama kaya vipi. Mblembo mbona sabu ya. Nye mafari. Wata kununua isi? Eee. Ya mtuwa. Oh, isi muna uza shingati. Mgoje, mkali. Isi muna uza shingati. Yo laki mbili. Haa? Laki mbili. Laki mbili? Nakubala laki mbili elfu ishirini. Haa? Jamani, mimi sinaomba nimehitaji simu jamani. Ah wewe basi mnaenda tunamaliza biashara bana. Chagua nyingine hapa. Sasikia. Wewe unataka simu ya nini? Hebu kasome. Yaani simu nitakuwa niuzie mimi tena umewapaa. Wewe huna hela, emeondoka wewe. Enda shule. Ah? Sikia dada. Riziki fulumanyati. Sasa mpanda cha juu, mimi nitakuletea hapo hapo. Una tamaa. Mimi nitakuletea. Enda huko una lolote. Ah? Saizi ilibidi kawe darasani. Hata kana kama tunasumbua na sumbuana. Ameondoka kweli. So mteja yule. Alikuwa anakuzingua hiyo. Ana sikia. Ha? Mimi naitwa Steven. Anaishi huko chini kwa Mandela. Nyumba namba 720. Hapa tumepita bana tukakuona. Tukasema ni kijana mwenzetu yule, wacha tuongee ongee naye. Alafu na wewe na yeye tuliamini ukajua si ni wateja. Bosi welewi. Ha? Tuko natafuta sifa mbele ya yule demu ndo tulivyo. Hiyo simu laki mbili. Na waisa mmempepelushia nani mmempepelushia mteja kule mimi siwaelewi hapa. Hela ipo. Umesikia? Yaani ngoja. Alafu hatujafahamiana, hujatajia hata majina, umesikia? Mara nyingi sisi vijana ndio huwa tunapeana michongo. Ujue wewe ni kijana, uwezi kupewa mchongo na wazee. Sawa, wazee wanakuwa wenyewe kwa wenyewe kahawani, kijiweni, wanapeana michongo fresh. Ila sisi tunapoongea na wewe, hivi ndivyo unapata kitu. Sawa, nani? Hebu mpe aguse. Ah, sikia sasa. Poa, sisi tunakupa hiyo hela. Ila sema inabidi tukulipe kwa aina tofauti, kwa namna tofauti na ulivyozoea wewe. Namna gani mimi nataka hela? Mimi sielewi. Sawa, ni sawa na hela tu. Yaani tunavyokulipa si ni sawa na hela tu. Hivi. Poa, sisi mpe hiyo simu. Shika simu. Ishikefu. Kwa hiyo sisi tunakulipa kia aina nyingine. Hah? Umeona? Gusa hapa. Unagusa hapa tunaishana. Hii nini? Tuzo hiyo. Furaibu. Tuzo hiyo mbaya kuiona wewe. Sasa tuzo mimi na mimi nataka hela, mimi nataka tuzo. Ni sana hela thamani yake. Hii ni kile kimwemo. Unagusa hii ni imetoka Ulaya. Mtu kifikisha subscriber 1,000 YouTube tu wanakupa hii. Hapewi yoyote. Hivi kwa hiyo nyinyi mna akili? Gusa sio tuondoke watu wengine wanahitaji. Sasa ni gusa nini? Hii ndio hela. Ni sawa na hela, yani. Yaani unapogusa baraka zake ni kubwa zaidi. Yaani faida yake labda ni kuelimisha, ni tuwe na elimu. Namna kugusa hii tuzo. Unapogusa hii tuzo unapata baraka, unapata maono makubwa kwa sababu sio wewe pekee utakao megusa. Unaingia kwenye moja group watu waliogusa hii tuzo. Mwamposa shagusa. Ha? Mkuu wa majeshi shagusa. Ile lenyewe aliona hapa Steve alijagusa. Wanagusa tu maana tu. Sasa na ukigusa unaingia kwenye ule mtiririko wa watu ambao wamegusa hii tuzo. Na mimi mtu akigusa nachukua majina yake matatu na yenyewe naatuma Ulaya. Sababu imetoka Ulaya. Na atuma Ulaya kwamba tuzo yenu aliyegusa ni Mwamposa mkuu wa majeshi. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Kago. Kwa hiyo natumia amegusa mkuu wa majeshi, Mwamposa na Kago. Wewe ni kwenye hiyo list ni watu wazito watupu. Kwa hiyo ukishagusa hapa si tukichukua simu. Utaniandikia majina yako matatu Kago nani? Utaniandikia Kago nani? Na atuma kwenye email yangu mimi anawafikia wazungu. Alafu nakuchukua jina lako na namba yako na kuadi kwenye group la wazungu. Wanakuwa na kuona mle hivi. Wanakuona una post picha zako wanakutumia misaada. Unajiona kama ni fursa hiyo. Hebu gusa uone sisi tuondoke na hii simu yako afu uone ukitembea utakavouza simu hizi. Hizo hurudi hata na moja nyumbani. Oh, shamba nini? Eh? Basi uelewi mimi nataka hela. Mmeperushia na nini huko hapo mnazingua ni gusa nini sasa? Tuzo. Tuzo hii. Hii tuzo ya YouTube wamenitumia wazungu yani ili boya kweli shika simu yako. Ukifia subscriber na tuzo. Hiyo ni. Odia. Karibuni. Asante. Hawa leseni wanayo, leseni. Karibuni. Asante. Ah, naomba juice moja. Ile pale njano njano. Hii ya wewe. Hiyo hapo hapo pembeni mchangamka basi wewe. Na wewe kaka.
Mletee kwanza huyu. Wewe unataka tuongezee kwa pamoja. Si dharau huyo. Ndio mlivyofunzwa kwenu. Mpe huyu nisikilize na mimi. Nasikia si mapacha. Sawa. Nakusikiliza. Wewe tayari mmemalizanga kitu? Msaidie biskuti za kushiba. Biskuti za kushiba ambazo zinashibisha. Hasa wako nile nisishibe, afu tegemea nitakulipa. Hizi za 200 au 500. Nimesema nataka biskuti za kushiba, ambao ni kila nitashiba. Hasa wewe tumia akili. Ngapi? Huh? Iwe moja lakini nishibe. Ah, uliza tu na nini? Afu wewe dada wewe. Wewe unaonekana tu kasomee kazi za uhudumu hizi. Nimenye dadangu. Fungulia. Nimenye kabisa na wewe na kumenye. Umesikia ni karanga. Hivi dada. Nani? Wewe unisho na wazazi wako, mamako. Huh? Mamako anaweza kufungulisha. Madam wangu ana mimba, nilikuwa nataka aje ajifungulie kwenu. Huh? Anaweza kufungulisha. Anakula kwenu, anakula kwenu. Inawezekana? Kazi ni kakanina tukaela na kazi. Kazi? Anna. Wewe ndio una kazi zako, twende tuna kazi. Hey, mudete. Em sogeze. Ah, jamani kaka, kwani ugomvi? Nipeni basi hela. Ni za wapi biskuti? Huh? Hmm? Ni za wapi? Za huko Uarabuni. Ah, kuna mosala huko. Kwa Uarabu wanatengeneza nani siku? Ah, ndio Uarabu wa Sudan hapo. Walokuja muimbili. Mimi natengeneza biskuti afuate nini manesi. Samani ngenipa tu hela maana mna kazi zingine huko ndani. Fanya tu, tunafanya dada, tukisema tutakuita utapata haki yako. Wewe fanya, endelea tuna kazi zako, endelea kazi zako. Bona wazazi anasema. Ha? Eh? Endelea na majukumu mengine. Kula. Hazi zote mfuko ni talia nyumbani, weka. Toba tunaweka mfuko wa nyuma naweka kwenye nini? Nani ndio? Ndio. Naomba ni hela. Mwanzia dada. Kwa wengine tulikuwa tunaandikisha majina matatu lakini kwa wewe haina shida. Hebu mfungulie Gusa. Nimeomba hela na Gusa nini sasa? Naomba ni hela. Dada, Gusa hapa tuishane. Nye, mimi siwaelewi, naomba ni hela niondoke. Eh. Steve mwambi. Wani mgumu kuelewa hivi. Si Tuzo hiyo, sasa wa hiyo hela yako. Nakugusa Tuzo naona bora ni. Hebu gusa Tuzo sisi tuondoke tuna haraka. Yaani kwa hivi, sisi tumekula tumekunywa juisi na huu tu biskuti huu. Wewe unagusa, tunakupa samani, tunakuheshimisha, unafikiri ni wanawake. Wewe ndio mwanamke kwanza kugusa hii Tuzo. Hivi nyinyi mnajifanya ndazimu eh? Hakuna mwanamke mwingine yote aliyegusa zaidi yako. Mnachezea biashara ya watu. Mimi naomba hela hiyo Tuzo mimi inihusu. Tuzo si ya kwenu. Ai. Kwa nini mwendo wewe? Mwendo wapi? Ngombe, acha tukagusanishe tukagusishe wengine wenye akili ama ng'ombe ana akili. Huh? Kwa nini mnakuaje wanangu? Yaani mimi napiga honi muda wote mnajifanya mnisikia au? Afu mbona pikipiki lako ina honi mbaya hii? Hivi kaka, samani. Kwani kuna watu wazima, kuna watu wakubwa? Huh? Mbona mimi ningejua kipala ni busara? Unapokuwa na kipala tayari una nidhamu na busara unaweza kufanya vitu vya maana. Kweli. Mbona zalilisha kipala hivi unakizalilisha? Oya, hebu sikizeni. Hivi mnajua kama hiki ni chombo cha moto? Unajua hiki ni nini hicho kibeba mimi? Hiyo nini? Nini? Unaweza kufanya na utakataka yako hii. Hiyo nini? Huh? Afu wewe. Hiyo ni mwewe. Wewe tutakupiga makofi. Kama nabishana sisi tunaweza kwenda kukuweka masaa 24 polisi au miaka 6 na usitoke. Hivi unataka kumesha huu uchafu wako na huu hapa hivi. Agusa. Mbona Tuzo hii? Agusa. Gusa tupe lifti.
Gusa msogeze. Wewe ukikimbia, ukikimbia tunakuwasha makofi na mawe. Hata hivyo mwache. Gusa tu. Sitaki hata kuamini. Hivi, yani muda wote mnanisumbua kwa sababu ya ujinga. Wewe kipara utalia. Labda nyinyi mjae kunijua mimi vizuri. Kuonesha sifuri ujinga. Wewe. Mungu wangu nipe uvumilivu nitakiua. Wewe umevunja. Huh? Unataka nini? Rana nyoko limegoma kuwaka.